Msanii wa Bongo Flava Maunda Zoro amefariki dunia kwa ajali ya gari usiku wa kuamkia leo. Kaka wa marehemu ambaye ni msanii wa Bongo Flava ambaye anaitwa Banana Zoro na amethibitisha kuwa taarifa hizi ni za kweli na kusema jana jioni alikuwa pamoja na Maunda kwenye msiba wa rafiki yao, lakini baadaye akapata taarifa kuwa Maunda amefariki. Na aliweka wazi kwamba chanzo cha kifo cha Maunda ni ajali ya gari. Na yeye anasema kwamba aliachana na Maunda saa 12 jioni na ajali amepata mida saa 4 usiku, japo alithibitisha kwamba yeye hana uhakika sana na muda wa ajali. Shahidi wa tukio hilo na pia alieleza maneno yafuatayo. Kwa nje hivi unaona ile gari kwa sababu ilikumekita, ilikita kabisa miguu ikawa itoki kwa sababu engine yote ilisagwa. Nana, ikabidi mimi nichukue ile grips, kuvaa ile grips, nikamchukua marehemu, nikamshika nani kichwa, katika kumshika kichwa ikawa ni yani kumtoa ikawa vigumu. Kwa hiyo ikabidi tufanye kama kupangua pangua vile vitu vya kule mlango wa kule ili tuweze kumtoa. Na bahati nasibu katika kutoa toa vitu, jamaa kapandisha jeki ili atoke vizuri. Ndio nikawa nimemchomoa kufika pale, nilipo mchomoa tukamweka pale akawa amefunikwa, wakamwingiza kwenye gari. Ulivyomtazama ni sehemu gani ya mwili ambayo imeumia sana? Yaani kiufupi marehemu kwa upande kwanza alikuwa yuko vizuri. Marehemu kwanza alivyotolewa kwenye gari, nilivyomtoa kwenye gari yani kwanza alikuwa yuko vizuri. Kushuka chini sijajua kwa upande, kwa sababu mimi nilivyomtoa pale mimi mwenyewe niliona kama vile kuna kitu fulani ambayo yani kilichonijia kwenye akili, nikasema yani mimi mwenyewe hapa naweza, kwa sababu mimi mwenyewe niko nilipopata ule mstuko nilichanganyikiwa. Kwa mimi nilivyotoka pale wakamchukua nani askari wakamfunika pale kama amemuingiza kwenye gari yao kama amempeleka. Hayo ni kwa mujibu wa shahidi wa tukio la ajali ya Maunda Zoro. Marehemu ameacha watoto watatu wa kiume na taarifa zinadai kwamba alikuwa na kichanga tumboni. E bwana, kila ukitoka kwako muombe Mungu na ukirudi fanya hivyo pia. Njiani kuna tisha sasa hivi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update kupitia chaneli hii ya ABELVIL TV. Mimi naitwa ABELVIL GZT, next time, bye bye.